Mahali Suleimani mbaruku. Naahidi. Naahidi. Ya kwamba. Ya kwamba. Nitakuwa mtiifu. Nitakuwa mtiifu. Wa viongozi wangu. Wa viongozi wangu. Wa chama. Wa chama. Wa ngazi zote. Wa ngazi zote. Viongozi wangu. Viongozi wangu. Wa ulinzi. Wa ulinzi. Na usalama. Na usalama. Na nitafanya kazi zangu. Nitafanya kazi zangu. Za ulinzi. Za ulinzi. Na usalama. Na usalama. Kwa kuzingatia. Kwa kuzingatia. Kanuni. Kanuni. Na utaratibu. Na utaratibu. Za ulinzi. Za ulinzi. Na usalama. Na usalama. Zilizowekwa. Zilizowekwa. Nitatekeleza. Nitatekeleza. Maagizo. Maagizo. Na maelekezo. Na maelekezo. Yote. Yote. Nitakayopangiwa. Nitakayopangiwa. Kwa mujibu. Kwa mujibu. Wa katiba. Wa katiba. Kanuni. Kanuni. Na taratibu. Taratibu. Za ulinzi na usalama. Za ulinzi na usalama. Zilizowekwa na chama. Zilizowekwa na chama. Kwa muda wote. Kwa muda wote. Na mahali popote. Na mahali popote. Kamwe sitotoa siri za kikao. Kamwe sitotoa siri za kikao. Chochote. Chochote. Wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu. Wakati wa utekelezaji wa majukumu yangu. Nitahifadhi. Nitahifadhi. Na kulinda. Na kulinda. Usalama wa chama. Usalama wa chama. Kwa ujumla wake. Kwa ujumla wake. Katika kutekeleza majukumu. Katika kutekeleza majukumu. Yangu. Yangu. Sintofungamana. Sintofungamana. Na upande wowote. Na upande wowote. Ndani ya chama. Ndani ya chama. Nje ya chama. Nje ya chama. Nafungamana. Nafungamana. Na chama changu. Na chama changu. Kwa ujumla wake. Kwa ujumla wake. Nitakuwa mkweli. Nitakuwa mkweli. Kimwenendo. Kimwenendo. Na kimatendo. Na kimatendo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni sana.